Kanda enda soyo minto edea na gisoi asoroboti ya buate wadanga kubuate kana noko gani ya weserekari jisukuru wikirani ya umuro vilio o competency based curriculum yani CPC niko jisukuru echi cha wekire omokia kwa ene kia nga nkwikirani ya umuro vilio yo egati ya jisukuru echi neskuru ya banyane ya Excel Shining yo ere asense moya abotori division ya Getembe SF County ya Kitutu Central imeye county ya kisi ayoni gagendete kuligereliwa anena monoga kuikirania omoroberi oyo OCPC oyo minto deyana gisoi tigatwe oroboti oruo aso kuikirani mbuya mano sana oyo minto moralia Joseph Mokogoti kuruga buwa sense moye studio aseli tukulia lero tuanyali gotara ase school ya Excel Shinning Star Academy yore asense moyo mochiobo songo ime ya soko mjinga ense moya daraja ese tuanyali kusangereka na wa minto ili tunyali kumanya moye kakibabu hata aseli tukulia lero liogo chiko sieka chiskuru chiabu esenge ncho toroche na omoelio buwe tamu ya ito ya kabere ase chiskuru onyali kubago wiko omoelio igo ngo chinde kusangana wa minto banyala kutotebia amange kuri skuru yabo kubwa mono skuru eje ne skuru eliye bwate umfumo lyo monyia wose system ya CBC asabona igati anyale gosanga no mo director bwe skuru amono mwalimu amanene bwe skuru eli ndabanyale totebya mange igoro ye skuru yabo. Karibu sana mwalimu. Thank you very much. Naomba uweze kujitambulisha kisha uweze kutuambia mengi juu ya shule yako. I'm called Elijah Mongale, the head teacher Excel Shinning Star. We are very grateful for hosting you here with us. And you can see, for example, the CBC, the learners are here, all the teachers are present. We are having closing ceremony today, and we appreciate you being here with us. About CBC, we are up to date. We are doing that all is needed with the government, and we are within the time bound. And we are done, you're just done with the exercise of the national examination, that is the NEC, and we are done with that. So we're working on other curricular activities, and we are moving forward to achieving the best. Thank you. Asante sana mwalimu mkuu. Yes. Naona muhula wa pili ulishaanza vizuri na umeisha vizuri. Yes. Mmeandaje wanafunzi wenu kwa umula wote? Sasa kwa sababu wazazi wanawaaminia sana wakiwaletea wanafunzi shuleni, mmeweza kukaa nao hadi kwa sasa mmeweza kufunga shule siku ya leo. Asante sana, ni vizuri wazazi wa ni kweli wametuaminia sana, but we are also trying to work within the curriculum design, and we are up to date. We've met, we've done a lot of activities, including the co-curricular activities. In the last ended the term, we had a music festival. For the first time, we were dealing with piloting, but it's great. We are grateful that we managed to go to the regional level. And therefore, we are grateful for everything that is happening. And we believe strongly in the God's hand, because our school is on the strong foundation of God. And we believe in the Isaiah that rise and shine. And that is why we believe everything is perfect. Thank you. Katika shule yenu ya Excel Shinning Star Academy, mko na future plans gani juu ya shule yenu? Yeah, apart from just molding these learners to be the future leaders, we are thinking of having learners that can depend on themselves. And we are looking forward to have leaders, if not just the president of the days, but we are looking forward to get the best. Exactly, yeah. Asante sana na huu mfumo wa CBC nyinyi kama Excel Shinning Star Academy mmejipangaje kwa shule yenu? Tumejipanga vizuri. We have all the curriculum design, all the textbooks needed, all the teachers up to date, everything is up to date, and we are working on it around the clock. Yeah. Na huwa mnafanyaje kazi kati ya wanafunzi, walimu pamoja na wazazi? Huwa mnashirikianaje? Yeah, we believe on teamwork, we coordinate, we always work together, and we believe on teamwork. Teachers are working together with the learners. We always involve learners in whatever we do, and we are happy that everything has been good. We've not realized any challenge, but we believe that we are working within the line that government provides. Yeah. Huu mfumo wa CBC, nyinyi mmeweza kupata changamoto gani? It's about the books that sometimes they talked about merging the books, but we're happy that even before the merged books came out, we were able to do what was recommended. We had to get the books that were already merged, and we're working on that. And I believe that by third term, the books will be out according to what the government is saying. And we are hoping for that. Yes. Kati ya mfumo wa 844 system na huu wa CBC, unaweza tofautisha aje? Ni mfumo upi ambao uko na mazuri mengi?
According to my own assessment, the CBC is better than 844 because the 844 was kind of the examination oriented kind of learning, but today we have the learner oriented kind of learning where learners do everything and they develop. It is holistic kind of learning, and we think it is the best. Thank you. Thank you so much, Bwana Mwalimu Mkuu wa shule ya Excel Shinning Star Academy. Sasa wacha tuongee na director wa shule hii ya Excel Shinning Star Academy, pia aweze kutuambia mengi juu ya shule hii. Karibu sana Mata. Asante sana. Naomba uweze kuangalia pale mbele kisha uweze kujitambulisha ili watazamaji waweze kujua wewe ni nani. Okay. Mimi ndio Madam Jane Imbuhila Ondita. Mimi ndio mwanzilishi wa Excel Shinning Star Academy. Nataka kushukuru hii station ambayo imekuja ili ijue mengi kuhusu shule yetu ya Excel Shinning Star Academy. Mimi ninataka kushukuru the community ambao wameungana na sisi kutengeneza shule ya Excel Shinning Star. Katika Excel Shinning Star tuko na shule nzuri ambayo inalea watoto kwa njia nzuri na kwa mfumo wa CBC. Ni hayo tu. Asante sana. Shule hii ilianza lini? Shule hii ilianza mwaka wa 1112. Ilianza 1112 tarehe 7, na shule hii ilianza na madarasa mawili peke yake. Madarasa ya mapati, yani semi permanent. Lakini tunashukuru Mungu ya kwamba shule hii imeweza kupatikana shule mbili ambazo moja ni Shinning Star iko kando na Excel Shinning Star ambao tumepata kuzalika. Na hii shule imepata madarasa makubwa, imepata environment nzuri, tuko na kiwanja kizuri kikubwa, watoto wetu wanapata masomo kwa njia nzuri. Wazazi wetu wanafurahia, community inafurahia kwa sababu tumeenda hatua kubwa sana. Na hatuwezi wacha kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda katika shule ya Shinning Star. Shule hii imeanza kuanzia darasa gani hadi darasa lipi? Shule hii imeanzia kutoka darasa ya chekechea, yani ile inaitwa katika lugha ya kimbombo play group. Alafu tuko na PP1, tuko na PP2, tuko na grade 1 up to junior secondary grade 7. Mko na walimu wangapi katika shule hii? Katika shule hii tuko na walimu 23. Na walimu wetu wako ngangari kwa kuelekeza watoto katika masomo ya CBC. Na tunaomba wazazi kutoka sehemu zote za Kisii County waweze kuleta watoto katika shule ya Excel Shinning Star kwa sababu walimu wamehitimu ili waweze kufanya kazi nzuri. Watoto ambao wako hapa wako watoto ambaye wanafanya kazi nzuri, watoto ambao wako na kujieleza kuzuri. Tuko na lugha ya Kiingereza ama Kimbombo, na tuko katika lugha ya Kiswahili. Ukileta mtoto wako katika shule hii ya Excel Shinning Star utafurahi sana, na mtoto wako utakuwa umemkuza katika masomo mazuri. Asante. Wewe kama director wa shule hii umejiandaje kuhakikisha kwamba matakwa ya walimu, ya wanafunzi pamoja na wazazi yameweza kutekelezwa? Walimu wangu wanafurahia sana ni kwa sababu kila kitu kiko kwa in the position, because ninaweza kuongea na wazazi. Wazazi wetu wanatoa karo, walimu wetu wanapata riziki kutokana kwa ile mshahara yao ya kila mwezi, na walimu wetu wanapata lisho pahali hapa, walimu wetu wanapata vitabu. Ingejapokuwa serikali inaweza kuwa ama ministry inaweza kuwa inachelewa kidogo, lakini walimu wetu, kwa sababu hii ni mfumo mpya, walimu wetu wanafanya research kupitia hata simu zao za rununu ili watoto wapate masomo ambayo inastahili. Asante. Asante sana Madam Director. Labda nikuulize swali la mwisho. Yeah. Wewe kama director wa shule hii umeweza kupata changamoto gani? Wakati CBC ilianza tulikuwa na changamoto kwa sababu hatukuwa na pesa za kutosha, hatukuwa na laboratory, lakini kwa uwezo Mwenyezi Mungu tumeweza kuongea na wazazi wetu, wameweza kutupea hata pesa kupitia kwa karo, tumeweza kutengeneza labs, tuko na lab ya computer, tuko na lab ya laboratory ya watoto wa grade ya 7. Na tunaona tukisonga mbele kwa uwezo Mwenyezi Mungu. Tunashikana na wazazi na wanafunzi na walimu, kazi iko sawa. Asante sana. Jambo lako la mwisho kwa kuhimiza wanafunzi pamoja na walimu na wazazi now that wanaenda katika likizo? Wanafunzi wetu kila wakati watu nawahimiza ya kwamba
wasiende kutembelea relatives, kwa sababu wakati kama hizi zimekuwa na mambo mengi sana. Waketi nyumbani, waweze kufanya revision zao, waweze kufanya wakati wa Jumapili ama Jumamosi waweze kutembelea kanisa ili wapate mengi kutoka kwa neno la Mungu, na wafanye kazi zao za ziada vizuri. Wakirejea watakuwa wamepoteza mengi. Asante sana. Na walimu, je, pamoja na wazazi utawaambiaje? Naweza kuongea kwa wazazi na walimu niwaambie waendelee kulea watoto vizuri kwa masomo, na wawalee katika neno la Mungu, na wawalee katika hata malisho, kwa sababu mtoto ambaye ana malisho hawezi kuwa mzuri katika masomo. Asante wazazi ambao wamenisikiza kutoka sehemu zote za Kisi. Ninamkaribisha kwa shule ya Shining Star. Mimi kama mama ambao niliamua kuanza hii shule, niko ngangari kwa kutimiza yale ambayo yanastahili kwa mtoto. Yeah. Asante, asante sana oyo minto Joseph Mokoko Chikorugabwa Sense Moye Studio esomoro berio okwa na netaya koruga iga ase school ya Excel Shining Star Academy tuanyale ko batogo sangamo na balimu director amono mwalimu monene amona balimu pande amona barokiwa banyale gototebia mange ayubanyale ko bakora koru bachaka etamwe ko banyale ko ikomwelio na boni gabu na bawo chikonyara ko bunge school ndo chena omoye go bono gendete ga kyima bagendete ko kora curricular activities kabisa banyale kwa baba tutumbuiza kabisa na matera amuna yanda manga wich kwenye kwa gendera aso moroberiga kingo reporter ya koruga iga asense moya soko mjinga imeye skuru ya Excel Shining Star Academy eliane nkoro kwa Diana kwa mboka Gisoi.